Tanasha Donna amejipata kichezea mapovu mazito kutoka kwa mashabiki wa Kenya, wa Tanzania wote ambao wameendelea kuzungumza mambo mengi tofauti tofauti. Sasa Tanasha alichokifanya, alipost picha fulani, video katika account yake ya Instagram akicheza ngoma fulani hivi ambayo alikuwa ananengua mauno kweli kweli. Sasa blog ya Nairobi Gossip wakachukua ile story wakaipeleka Instagram yao na kuposti. Walicho kiandika ni Tanasha Donna showing off her waist whining skills, rate her out of 10. Hicho ndicho ambacho Nairobi Gossip walicho kiandika. Sijaelewa wazi hii ni ngoma ya nani ambayo Tanasha alikuwa kinengua. Na nadhani hii ni ngoma ya sio ya nchi hii wala sio ya Tanzania, kwa sababu jinsi ambavyo ilivyo inakani ya kule South Africa or something. Sasa anyway, baada ya Nairobi Gossips kushare hiyo video clip, Wakenya wengi wakawa na comment sana na mashabiki. Nafahamu Nairobi Gossips ina following kubwa sana, mpaka sio ya Kenya pekee bali pia ya nje ya nchi. Nataka nikusomee comments kadhaa za mashabiki ambao walitoa maoni kwa hiyo video clip ambayo Tanasha alikuwa akinengua mauno. Nikianza na hii ya Musa ambaye alisema kiuno ngumu sana. Mwingine anasema haumshindi crush wangu. Wengi hapa wanamcheka sana. Sijaelewa kwa nini wengi wanamcheka. Mwingine anasema mimi nikitingisha mgongo namaanisha ai, but she is okay though. Okay. Mwingine anasema 00 out of 10. Sasa huyo anadai kwamba basi ingekuwa ni mtihani angempa 0 kwa 10. Anyway, maoni yake hayo. Nyingine hapa kutoka kwa Jena anasema anampa 2, mwingine anasema anampa 5. Sawa, amemwambia rate her out of 10. Okay. Mwingine hapa anaitwa Flaco. Flaco ni comedian na anasema Mamito Unis, acha kupea maseleb pressure. By the way, Mamito ndiye mtu ambaye amekuwa akifanya hizi sana. Unafahamu Mamito mwili wake mdogo, lakini vitu ambazo amekuwa akizifanya zinawachekesha wengi. Sio? Alright, kuna nyingine hapa kutoka kwa Calvin ambaye anasema Calvert ambaye anasema mwanaume pia anaweza fanya hiyo. Ai, mwingine anasema hashindi yangu yenye high move. Mwingine anasema intermediate. Wengi wanacheka sana. Mwingine anasema wow, shake hiyo bam bam, enyewe ana test ya kiluo, so beautiful Donna. Mwingine anasema kiuno chako kigumu da. Sijaelewa kwa nini Watanzania wengi wamekuwa sana wakitumia hiyo lugha ya kiuno ngumu. Sasa huyo anadai kiuno chake ni kigumu sana, hakisongi au alijaribu kukimaanisha kipi? Kiuno hakisongi ama vipi? Anyway, maoni yake hayo. Mwingine hapa anaitwa Akotha anasema sisi pia hata hatukuwa na ubaya. Sasa ati anajaribu kutuonyesha anajua after kutuaibisha bongo. Okay, I don't know. Mwingine anasema akuje ni mpakate. Okay, mwingine anasema kiuno yake ni ngumu kuliko uchumi ya Kenya. mwingine anasema hiyo ndio tako tu ama kuna ingine ina come through. Okay. Hao ni Wakenya ambao wanazidi kutoa maoni. Wewe niambie, umechukulia vipi hii video clip yake Tanasha Donna ambayo alikuwa kinengua mauno? Hebu toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.